Baba amerudi. Amerudi Busia. Amerudi nyumbani. Sasa tumeanza mwaka na tumerudi kwanza kurudisha shukrani kwenu watu wa Busia. Mimi nilipiga kura kwa fujo hapa. Kwa azimio na baba na mama. Tunasema asanteni sana. Kura mlipiga kwa fujo kabisa hapa. Hapa Kenya kuisha hakuona chochote. Lakini vile mlipiga hapa ndivyo walimpiga pembe zingine za Kenya. Hii mkoa ya wale wote ya Busia, hii kaunti ya Busia tulishinda. Kakamega tulishinda. Vihiga tulishinda. Siaya tulishinda. Kisumu tulishinda. Kisii tulishinda. Nyamira tulishinda. Homa Bay tulishinda. Migori tulishinda. Narok tulishinda. Kajiado tulishinda. Samburu tulishinda. Turkana tulishinda. Trans-Nzoia tulishinda. Nairobi tulishinda. Tana River Kilifi, Lamu, Mombasa, Kwale, Taita Taveta, Garissa, Wajira, Mandera, Isiolo, Marsabit, Kondizo, Kiambu, Nyeri, hata na Ekipia azimio. Tunishinda kwa kadi hizo zote. Kama hii tunashinda kadi hizo zote, naweza kushindwa? Naweza kushindwa? Ukweli ya kwamba hatukushindwa. Hatukushindwa. Uliona Bwana Chebukati akitembea kama mwenda wazimu. Unashemshefa. Uliona? Uliona? Anasema tena najua. Sasa yeye anasema yake na mama Cherera na wenzake wanasema nyingine. Wanne na watatu. Vipi ni wingi? Nne au tatu? Nne. Kulikuwa na tume ya uchaguzi ya watu saba. Watu wengine wamesema baba ndiye ameshinda. Watu watatu wanasema ati yule jamaa. Yule jamaa, yule jamaa. Hii hesabu sijui mimi, manake hili nilipoenda kwa shule najua nne ni kubwa kushinda tatu. Sio? Ndio baba. Sasa wale wanne ambao walisema baba ndiye ameshinda na mama wanashtakiwa. Mahakama imewekwa pale. Mahakama bandia. Atuwizi mwingine. Wezi hao. Nasimamia hii yenyewe ni haki kweli? Hii ni haki kweli? Hiyo ndio sababu tumesema sisi sasa hatuamini wale watu wa juu, manake wao ndio walikuliba walisaidiwa na Electoral Commission, mahakama ikalalalisha halalisha, bunge vilevile wamenunua. Tunarudi kwa wananchi, manake katiba ya Kenya inasema kwa kimombo ati the sovereignty in the Republic of Kenya rest with the people of Kenya. And the people can either exercise it directly or through the elected representatives. Kama elected representatives sasa wamenunuliwa, tunarudi kwa wananchi. To exercise direct democracy. Direct democracy. Tunasema the people's voice must be respected. The people spoke through the ballot. The people voted correctly. The whistleblower has actually come out and correctly exposed for how the people voted. The whistleblower, yule jamaa ambaye amepiga parapanda, ametoboa ya kwamba Bwana William Samoei Ruto alipata kura milioni 5,900,000. 5.9 million votes. Baba na mama walipata kura milioni 8,100,000. Unaona vizuri? Unaona vizuri? Kama wanasema hiyo ni uongo,
Ufungue saba kama mwenzako. Ufungue saba. Kwanza manachia Bukati. Mpaka atoka ofisi. Haikuchapua, haikuchapa matokeo ya uchaguzi ya urais. Manake sheria inasema ati uchaguzi rais inapigwa katika kila constituency. Kila constituency. Hapa Busia tuko na Budalangi. Tuko na Konyola. Tuko na Masayos. Tuko na Mbale. Tuko na Butula. Teso South. Teso North. Constituency ngapi? Saba. Ngapi? Saba. Ngapi? Saba. Hajachapisha hizi ma constituencies. Hile ambaye alifanya ametoa matokeo ya Busia County. Hii Busia County is not an electoral unit. Electoral unit ni wards na constituencies. Ndio vizuri? Maana yake unajua kichapisha matokeo ya kila constituency ukweli itaonekana. Kwa hivyo yeye amechapisha tu at counties. Counties. Naambia toa ile constituencies. Ikitoka mtaona kwamba bwana Ruto alishindwa. Kwa sababu sisi kwa majibu tunasema hatutambii bwana Ruto kama rais wa Kenya. We do not recognize him. And I'm challenging him. Because he knows he did not win. He knows he cannot win. And the reason why tunasema sisi kama Azimio tunataka kusimama na wananchi. Wanawake tangu waende huku ndani washike kwa njia hiyo vilevile wanashika. Walipita kwa dirisha. Waliahidi ya kwamba wakiingia namna hii bei ya unga itarudi chini. Kutoka 200 itarudi 70. Imerudi chini? Imerudi chini? Pili. Walisema bei ya mafuta itarudi chini. Imerudi chini? Imerudi chini? Eh? Simeenda juu? Simeenda juu? Kila kitu imepanda juu. Sasa kodi imepanda juu. Kila siku nadai watu kodi. Ukinunua maji shilingi 100, 70 ni kodi. 70 ni kodi. Hamsini peke yake ndio inaenda kwa ile ambayo imetengenezwa hiyo maji. Unaona vizuri? Unasema tumtalipa mpende msipende. Lakini tunaambia bwana Ruto, there can be no taxation without representation. Mnaona vizuri? Sasa wameingia kwa bunge. Wanaanza sasa kunadi wa bunge. Wamepelekwa kwa mnada. Kwa mnada. Leo inaitwa Ikulu. Kwenda ndio Ikulu. Kiongozi wa mambo ya maendeleo. Wenda kenda kule hapo 1050 1100. Anasema wewe mimi nilienda kuongea mambo ya maendeleo na kwa zangu. Bure. Uongo. Uongo. Hakuna maendeleo katika Ikulu. Katiba mpya imeweka mamlaka ya kugawanya pesa ya maendeleo kwa mkono ya bunge. Bunge ni siku hizi inatengeneza bajeti. Sio rais. Sio treasury. Kama zamani. Tunakuta zamani. Zamani siku ya bajeti mliona kama waziri wa fedha anakuja na ile mfuko yake. Mliona? Ilikuwa ni siri. Siku ya bajeti ilikuwa ni siri. Mabaa zote zimefungwa. Maduka zote zimefungwa. Sasa kwa itafanya sio? Siku hiyo imepita. Sasa bwana serikali inapeleka kwa bunge. Bunge ni wanaangalia, wanakagua. Wanasema hii Busia hii. Ile bypass ya kutoka Mundika kuingia Busia inakuwa pesa. Unaona vizuri? Ile barabara nyingine ambayo inaenda kule mpaka na Uganda pande ile nyingine inakuwa pesa. Na anaiba tu. Mradi ya maji inakuwa pesa. Bunge linafanya. Kwa hiyo mbunge sikutanganya kwamba maeneo ya Ikulu kutafuta maendeleo. Anaenda kutafuta tumbo yake. Sasa wanasema tio sasa si Azimio na Zabaradika, wabunge wa Azimio wameenda kama leo wako Nakuru.
wako Nakuru ati wanaenda kwa maombi. Maombi, maombi yao ni siasa tu. Sisi tumetoka kanisa tumekuja sasa kwa mtano wa siasa. Lakini Bwana Ruto sasa kanisa ndio dini yake. Platform yake ya siasa. Wanaita wahubiri pale, wanasimama pale wanangoja. Sasa hivi manake wanajua baadaye watakupa rupurupu ile maana hiyo. Hiyo ni nini? Pale wale wanapenda pale wanasema wanaomba, basi wanawaacha sasa wale nini wanasema wanene machafu utamtatili. Hiyo ni yote ni takataka. Sisi tumesema hao watu tutaonana hao mundu kumundu. Mundu kumundu. Mungu tayari vijana? Ndio. Mungu tayari? Ndio. Ndio Mungu tayari nione kwa mkono. Tumesema manake mnaona hata karo ya shule imepanda. Watoto wengi wako nyumbani, wazazi hawezi kulipa karo, sio? Sisi tulisema yale ambayo tulikuwa tulipanga. Tulisema watoto wanasoma bure, sio? Na tulikuwa tunajua pesa zinatoka wapi. Tulisema ya kwamba wale maskini, wale ambao hawajiwezi, na wale watoto wanawake, kina mama wajane ambaye hawana chochote, watapata nguruwe sita. Sisema nguruwe sita? Eh? Na tukaanza kupenda hiyo nguruwe sita. Sisema haya jamaa, walisema mambo mengi watatoa, hawajatoa. Sasa wanasema tio uchumi haribika, sasa mpaka mwaka moja. Bwana makamu wa rais katika serikali ya Uhuru Kenyatta alikuwa ni nani? Ruto. Makamu wa rais alikuwa ni nani? Jakayo. Alikuwa ni nani? Jakayo. Alikuwa ni nani? Jakayo. Sasa anasema ati baba ni maribu chumi. Baba alikuwa kwa serikali? Jakayo. Baba alikuwa waziri katika serikali? Jakayo. Eh? Jakayo. Uongo mtupu. Uongo mtupu. Sisi tumesema kama wanazimio, Azimio haitasimbaratika. Itasimama imara. Tutaendelea kufanya kazi yetu na kulinda haki ya wananchi. Lakini zaidi ni kwamba ng'ombe yetu imeibwa. Kama umeiba ng'ombe yetu, wanakimbia naye. Wanakimbia naye kwa wote. Wote waende naye. Tufanye nini? Tuwafuate. Tuwafuate. Tunaleta ng'ombe yetu. Tunasema tunaleta ng'ombe yetu ndio mpaka. Vijana msilale. Vijana msilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano. Mapambano, mapambano. Bado mapambano. Wana wa wana wa wana wa. Iron Lady. Mama.